La leo. Semo letu la leo linasema hivi ya kwamba usilie tena Mungu, maana Mungu ameshuka. Usilie tena maana Mungu ameshuka. Hebu sema kilio basi. Sema mateso yangu basi. Tema mateso yangu basi. Yatosha. Yatosha. Mateso yatosha. Taabu yatosha. Kile kinachonisumbua chatosha. Sasa Bwana ameshuka. Wangapi wanaamini kwamba Bwana ameshuka? Ubarikiwe na Bwana. Tusome neno la Mungu katika kitabu kile cha Kutoka. Katika kitabu cha Kutoka mlango wa 3 na mstari wa 7. Nao nasema hivi: Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mkono wa Misri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperesi na Mwivi na Mwebusi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba nimesikia kilio. Mungu hapendi watu wake wateseke. Mungu hapendi watu wake wateseke, hasa walioitwa kwa jina lake. Hasa walioitwa kwa jina lake. Ndio maana Mungu, watu wanapolia, watu wanapomwita, watu wanapoteseka, watu wanapokuwa kwenye mateso, Mungu hapendi mtu yeyote ateseke. Ndio maana anasema, mimi nimekuja ili wawe na uzima, kisha wawe na tele. Mpigie Yesu makofi. Anasema, mimi nimekuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Kilio cha wana wa Israeli kilipomfikia Mungu wao, Mungu aliyewatoa katika nchi yao kwa kupitia Yakobo, akawapeleka katika nchi ya Misri, ambapo walipokaa na kustawi sana katika taifa lile. Matokeo yake wakaingia kwenye mateso ya Wamisri, wakatumikishwa katika taifa la Misri. Mungu walipoinua macho, walipokumbuka kwao, walipojua sisi ni wageni katika nchi, walipojua sisi hapa sio kwetu, wakaanza kumlilia Mungu, na Mungu akakisikia kilio chao. Akasema, mimi Mungu nitashuka. Amen. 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 Mungu akasema nitashuka. Mungu akasema nitashuka. Alishuka kwa kupitia nani? Alishuka kwa kupitia mtumishi wake Musa. Haleluya. Wana wa Israeli wakapata ukombozi. Wana wa Israeli wakatoka kutoka mikononi mwa Farao, wakaokolewa na mateso ya Wamisri kupitia Musa, mtumishi wa Mungu, ambaye Mungu alimtokea akasema naye, akamwambia Musa, natamani uende ukaokoe watu wangu wana wa Israeli, maana nimekisikia kilio chao, nimeona mateso yao.
nimeona taabu yao, nimeona kupigwa kwao, nimeona wanavyotumikishwa katika taifa la ugeni, nami leo nimeshuka nikawaokoe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nimeshuka nikawaokoe. Nimeshuka nikawaponye. Nimeshuka nikawafungue. Nimeshuka nikawaweke huru. Nimeshuka nikawatoe katika taabu na mateso. Nimeshuka maana nimesikia kilio chao. Watu leo duniani wanalia. Leo kuna vilio vingi. Leo kuna watu wanalia. Watu wamekimbia huko na huko wanalia. Kina mama wanalia, kina baba wanalia, wanatafuta ni wapi pa kuponea. Watu wanalia, wanatafuta msaada, maana dunia leo imejaa mateso na taabu. Dunia leo imejaa mateso na taabu. Kuna watu wanalia, kuna watu wanateseka, kuna watu wako kwenye misiba mbalimbali, wanahitaji msaada wa Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona kizazi kile kikapita, lakini tunaona wakati huu wa sasa ambao watu, dunia inalia, watu wanalia, watu wako kwenye mateso, lakini hawajajua kwamba Bwana ameshuka. Hebu leo nataka niseme Bwana ameshuka kukutana na watu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana ameshuka kukutana na watu wake. Unapotaka msaada lazima utafute, ila inategemea unatafuta vipi. Inategemea unatafuta vipi. Nimesema leo watu wana mateso, watu wanahangaika. Israeli alipata ukombozi na akatoka mikononi mwa Farao, akaanza safari ya kuelekea Kanaani, nchi ijayo maziwa na asali, maandiko yanasema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akatembea katika jangwa akipigana na maadui wa kila namna, lakini Mungu hakumwacha. Mungu akawa upande wake. Kila alipokutana na taabu, Mungu akashuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Walipokutana na vita, Mungu akashuka. Walipokuwa pale kwenye mateso makubwa, Mungu akashuka. Katika Hesabu sura ile ya 21 mstari wa 8. Mstari wa 8, 21 mstari wa 8. Tunaangalia hivi, wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Ile njia ilikuwa inakatisha tamaa walikuwa wametoka. Na hapo ukiangalia hapo juu kwenye mistari iliyobaki hapo juu ni baada ya Mungu kufanya matendo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mstari wa 5 anasema watu wakamnungunikia Mungu na Musa, mbona umetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakisema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnungunikia Mungu, na wewe utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka wa shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Pigie Yesu makofi. Mungu
Mungu apendi watu wake wateseke. Sema Mungu apendi niteseke. Sema Mungu apendi niteseke. Mungu apendi wewe uteseke. Hebu angalia hapa. Unajua kunungunika ni dhambi mbaya. Hawa watu Mungu amewatendea mambo makubwa. Wametoka kwenye vita, Mungu amepigana, sio wamepigana. Mungu amewafanya matendo makuu, lakini kidogo tu walipopita katika ile njia, nafikiri ile njia ilikuwa na mapito magumu, wamefika pale mioyo yao imechoka, hawana maji, chakula chenyewe ni dhaifu. Sasa wakaanza kumnunikia Mungu. Mungu akachukia. Sema Mungu asichukie juu yangu. Sema Mungu naomba usichukie juu yangu. Na wewe usinungunike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipokasirika, Mungu alipojisikia vibaya, akaachilia nyoka wa moto. Wale nyoka wakawauma, kila aliyeumwa na nyoka alikufa. Lakini kila aliyemtazama nyoka akaishi, maana Mungu wetu ni wa rehema. Mungu aliona nini? Kwa nini Mungu akafanya hivi? Kwa nini Mungu asiwaangamize? Mungu apendi watu wake waangamie. Kama alivyoinuliwa nyoka wa shaba pale jangwani, ndivyo Yesu leo ameinuliwa. Ndivyo Yesu leo ameinuliwa. Tunasoma andiko hilo, soma katika waraka, katika Injili ya Yohana, Injili ya Yohana sura ya 3. Msomaji wangu, sura ya 3. Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 14. Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, ndio vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Amen. Kama vile Musa alivyomnyanyua nyoka pale jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu leo amefanya nini? Ameinuliwa. Sema ameinuliwa. Sema ameinuliwa. Yesu ameinuliwa duniani. Yesu ameinuliwa kwa ulimwengu. Maana wako watu wanateswa, wako watu wana taabu, wako watu wana misiba, wako watu wana matatizo, wako watu wameshikwa na mambo mengi, wako watu wamekata tamaa ya kuishi, wako watu wamechoka na maisha haya. Lakini Biblia inasema kama Musa alivyomnyanyua nyoka wa shaba jangwani, leo Mwokozi Yesu ameinuliwa ili kila mtazamaye hawe na uzima, kisha hawe na utele, ili kila mtazamaye apate kufunguliwa, ili kila mtazamaye mateso basi kilio kikwame. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu Yesu leo, ndugu zangu, sikia, dunia ya wakati ule, wakati wa Misri na wakati wa leo, Musa alienda special kwa taifa la Israeli, lakini leo Yesu, Musa wa dunia nzima, Yesu leo amesimama. Yesu leo amesimama. Yesu leo ameshuka kwa ajili ya ukombozi wa roho ya mwanadamu. Ndio maana leo kila anayemtazama Yesu anaishi. Kila anayemtazama Yesu ana amani ya kweli. Kila anayemtazama Yesu amefunguliwa. Kila anayemtazama Yesu ameponywa. Kila anayemtazama Yesu. Haijalishi uko kwenye mateso aina gani, haijalishi uko kwenye taabu ya namna gani, haijalishi wamesema nini juu yako, haijalishi mambo yako vipi, mpendwa mtu wa Mungu, nalotaka niseme, inua macho mtazame Yesu. Inua macho mtazame Yesu.